Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari. Mara baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kutangaza ratiba ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya soka ya Simba kutoka nchini Tanzania haitakipiga katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya klabu ya União Desportiva do Songo kutoka nchini Msumbiji, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba bwana Patrick Awesome alikuwa na haya mazito ya kuongea mara baada ya ratiba hiyo ya awali kutoka. Mchezo huu ni muhimu sana. Tunatakiwa kubadili kidogo programu yetu sababu tunatakiwa kuwa tayari kwa hiyo michezo miwili. Hayo yamekuja mara baada ya kocha huyo mkuu wa klabu ya soka ya Simba Mbergiji kuona mara baada ya shirikisho la soka barani Afrika kutoa ratiba ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo wa kwanza klabu ya soka ya Simba utaupiga nchini Msumbiji katika mji wa Maputo, huku mchezo wa marudiano utakuwa kati ya tarehe 23 au 24 au 25 Agosti 2019 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ratiba ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika na kusogezea hivi punde kupitia chaneli yako pendwa ya Story Zote.